utambulisho wa Mungu tunapaswa kuomba na kufunga sana. Safari tuliyo nayo ni safari kumsana. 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 Safari tuliyo nayo siyo safari ya kwenda Amerika. Safari tuliyonayo siyo safari ya kwenda Australia. Safari tuliyonayo siyo safari ya kwenda Ulaya. Ni safari ya kwenda mbinguni. Yahitaji maombi, yahitaji kukesha, yahitaji uvumilivu. Ndiyo maana tunawasihi muombe sana ndugu zangu. Majaribu ni mengi jiani, hatuwezi peke yetu, tusipokuwa.